Nikuulize kitu. Yaani wewe huwezi kunisaidia mimi mpaka niumwe. Usiniambie maswala, utasaidia, utajaza maji chooni, utafagia ukumbini na utapika. Ngoo bwana. Nioe basi. Ah nioe. Nini? Nioe. Sawa? Ke kunioa? Aswayo. Hapo chaso na kwambia vipi? Nioe. Nikuoe nini mimi? Kweli, katie maji uoge, mimi naenda kulala. Hiyo nioe. Si yani mimi na